Naitwa Elizabeth Mbuche Jave, fans wangu wakiniita Sofia. Mimi nimeanza usanii wa uigizaji tangu nikiwa mtoto mdogo, kwa sababu sanaa hii iko katika ukoo wetu. Zaidi nikiwa kama Sofia ni pale ambapo nilifukuza mume wangu Tim na kumwambia ahame kwa nyumba yangu na asubuhi kumkuta jikoni, kwa sababu alikuwa hana kwa kwenda. Mimi iliniuma sana kama mama na nikaona kama nimefanya makosa. Lakini baadaye nikagundua kwamba ni uigizaji tu. Ukitaka kujua mengi na kuona mengi kuhusu Sofia, usikose kutizama Almasi kila Jumapili, Jumatatu na Jumanne katika K24 TV.